tuko na Dr. Grayson Babishomba. Msikilizaji, najua utakuwa katika mitandao ya kijamii, utakuwa unamtazama sana. Kuna wakati unaweza kujiuliza, ila analisema linawezekana kweli? Yani ndo yani inakuaje? Na vitu vingine kama hivyo. Tunaye hapa, tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na swala zima la afya. Karibu sana Dr. Grayson. Asante sana bwana. Tuna mengi sana kabisa tunataka kusikia. Hapo mambo yamekaa vizuri kama ambavyo tumeanza kuzungumza awali kwamba tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2026 na mara nyingi tumekuwa na utaratibu ama utamaduni huo. Inawezekana mwingine anasema tu asitimize, lakini mwingine anasema huku anatimiza. Tunakuwa tukijiwekea malengo, tunapanga mipango yetu, mwaka huu lazima nifike sehemu fulani, nifanye jambo fulani litimie, lakini tunasahau kwamba ili hayo yatimie lazima tuwe tuko vizuri kiafya, kwa sababu huwezi kutoka kwenda kutafuta ili utimize lengo fulani kama afya yako ni mgogoro. Lazima afya nayo iwe vizuri. Kwa hivyo unapanga malengo yako yote, lakini hakikisha kwamba kiafya pia unajiweka vizuri. Labda tukianzia hapo tu, daktari, watu huwa tunasahau kwamba afya ni muhimu, ama tunapuuzia, ama litakuja tu kama dharura? Swali zuri kabisa dada Sabina. Ukweli ni kwamba afya yako unapougua kama vile mtu anayepata ajali za barabarani. Unapokuwa unaendesha chombo cha usafiri, kuna ajali za barabarani ambazo lazima uzifuate ili uwe salama. Usipofuata, ukiendesha gari umelewa, usipozingatia sheria za barabarani, utapata ajali tu pekee. Utapata ajali tu lazima. Hata kwenye afya ni hivyo hivyo. Usipozingatia utaratibu wa kula, utaratibu mzuri wa kula, utaratibu mzuri wa kuamka, utaratibu mzuri wa kulala, lazima afya yako itapata changamoto. Watu wanasema kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako, kwa sababu magonjwa tunafanisha na ajali za barabarani. Kwamba usipofuata masharti ya barabarani utapata ajali. Kwa hiyo hata kwenye afya yako usipofuata zile kanuni za afya, huwezi kuwa salama, kwa sababu ugonjwa wote ambao mtu anao una sababu za kisayansi, ambazo hizo sababu ukiziepuka utakuwa salama maisha yako yote. Kwa hiyo hata kama ukiweka mipango yako na malengo yako, inawezekana kabisa 100% ukayatimiza, kwa sababu pia umezingatia kiafya wewe utakuwa vipi. Vizuri kabisa, kwa sababu hii dunia Mungu alioitengeneza ili uishi hapa duniani lazima uwe na mwili. Hapa huwezi kuishi duniani hapo kwa roho peke yake. Ili kwa sababu tunafahamu kama mwanadamu ni roho ambayo inakaa ndani ya mwili. Sawa. Sasa mwili ukichoka, ukichakaa, roho yako ambayo ndio wewe inaondoka. Kwa hiyo kusudi lako hapa duniani inakuwa limeishia hapa. Sasa ili uweze kutimiza kusudi ambalo Mungu, unajua kila mwanadamu alipo duniani hapa, kuna kitu ambacho Mungu amemleta aje ukifanya. Sasa ili ukifanya hicho kitu lazima uwe ndani ya mwili. Ndio maana lazima utunze mwili wako ili uweze kutimiza kusudi la Mungu ambalo amekuita uje kulifanya hapa duniani. Sasa endapo afya yako itakuwa inaita changamoto, na maana maisha yako yote wewe kwenye maisha yako utapata changamoto kubwa sana. Kwa sababu ili ufanye kitu chochote kile unahitaji mwili hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani wanahitajika wenye mwili. Sasa usipotunza mwili wako, ukiharibika, roho yako ambayo ndio wewe inatoka, ndio tunasema huyu mtu amefariki au ameaga dunia. Lakini daktari, kabla hatujaenda ndani kuangalia namna gani tunaweza tukaweka afya zetu katika hali ya usalama, tukihusianisha na malengo ambayo tumejiwekea, sina shaka huko mitaani mnakutana na wengi wana changamoto za kiafya tofauti, na hasa haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Hali ikoje? Ni kweli kabisa. Sasa kwa sasa hivi kwa kweli sasa watu wa mijini, unajua magonjwa haya sio kuambukiza, yanasumbua watu zaidi wa mijini, kwa sababu watu wengi sana wa mijini huko ndo hawapiki, wengi wanakula vyakula vya kununua. Sasa kwenye maisha, ndugu yangu, huwezi kuwa na afya njema endapo wewe ulaji wako wote siku zote unakula vyakula vya kununua. Sio kitu kizuri, kwa sababu unapopika chakula takiwa uandae chakula wewe mwenyewe au uandae mtu ambaye unamwamini. Na pika kufuata utaratibu. Kwa mfano unaona kuna chips na kanga kwenye mafuta, hayo labda mara 3 mara 4 mara 5. Ndio kwa nini lakini ya leo tutarudi hayo mafuta yanageuka inakuwa sumu kwenye mwili wako. Kwa hiyo mtu anashauri atakuwa unapika, upike chakula chako wewe mwenyewe, ujipikie wewe mwenyewe. Ukiwa unapika mwenyewe utakuwa kwanza, kwa mfano mimi zamani kidogo niendaga kwenye bucha kununua samaki. Yule muuzaji kwa kuwa ananifahamu akaniambia, "Luka, siwezi kuuzia wa samaki wameharibika." Nikamuuliza, "Kwa hiyo unaenda kuwatupa?" Akasema, "Hapana, siongee kwa ubaya, lakini jibu alilonipa alisema naenda kuwauzia mama ntilie." Kwa kweli jambo ambalo linisikitisha sana. Ndio mada ambayo tumeizungumza awali kabisa katika kwa nini lakini leo kwenye kurekebisha tabia. Mara nyingi unakuta inawezekana kabisa mazingira wakati mwingine yanatulazimisha lazima tule kwa mamalishe, tule kwa babalishe kutokana na kazi tunazofanya, lakini mazingira tunaofanyia kazi. Lakini unaweza kukuta sasa kwa wale ambao si waaminifu, baadhi yao akakupa chakula cha jana, cha juzi, na ndio kama huo mfano ambao unatupa hii leo kwamba inawezekana kanunua chakula ambacho hata kule alikonunua kumbe hakiko katika ubora huo. Tumefika hapo sijui tunatokaje hapo ili kuhakikisha kwamba afya zetu zinaendelea kuwa salama.
Nadhani unajua kitu ambacho kinafeli. Unajua kwa nini Waafrika ni watu ambao wanaomba Mungu sana lakini hawafanikiwi? Unajua kwa nini? Kwa nini bado wanaendelea kwa watu wa chini? Kwa sababu hawana upendo. Unajua Mungu anasema hata kama una imani ya kuhamisha milima, kama una upendo wewe ni bure. Unajua mwanadamu yeyote ndani ya moyo wako utaki kumfanyia kitu chochote kile mwanadamu ambacho hutaki kufanyiwa. Kwa hiyo ndio maana waga nawaomba sana watumishi wa Mungu wanapokuwa na wapa neno la Mungu waumini wao, wasitize zaidi juu ya upendo. Kwa sababu mtu akiwa nikiwa na upendo ndani yangu, upenda wewe kama unavyojipenda, siwezi kuuzia kitu kibaya. Kwa hiyo watu wengi sana hatuna hofu ya Mungu. Watu wanaenda makanisani, msikitini kwa sababu tu wana shida, labda mtu anaumwa, amekosa hela kwenda kwa mganga, ndio maana anaenda kwa mchungaji. Lakini haendi kanisani kwa moyo wake wa dhati kabisa, kwa maana anaenda kumtafuta Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kama umpendi mwanadamu mwenzako ambao unamuona, huwezi kumpenda Mungu usiyemuona. Sawa, kwa hiyo watu kikubwa watu sana ni ubinafsi. Mtu anajali maslahi yake tu. Yeye apate hela, hajali kuhusu watu. Hajiangalia yeye tu. Ndio maana naona tunaomba Mungu lakini baraka bado hatupati kama inavyostahili. Ingawa tunaomba sana. Kwa nini ndani mioyo yetu hatuna upendo? Maana watu sana wanauma magonjwa mengi ya ajabu kwa sababu pia hawana upendo ndani moyo wao. Ukiwa mtu mwenye upendo, ukiwa mtu mwenye kusamehe, ukiwa mtu wa kuhurumia watu wengine, utaona maisha ni marahisi kabisa hapa duniani. Kabisa. Hiyo ndio kanuni pekee yake ya kufanya wewe uishi maisha marefu sana. Ndio maana watu wengi sana ambao wanakuta labda anauma pressure, kisukari. Mtu anauma pressure, anatumia blood thinner kushusha pressure, damu yenye pesa, damu itembee vizuri, bado pressure yake haishuki. Anatumia insulin angalau sukari iwe sawa, inakataa. Kwa nini? Ndani ya moyo wake hana upendo. Ukiwa huna upendo ndani ya moyo wako, wewe kile kitu kwenye maisha yako kiwezi kwenda sawa. Upendo ni dawa zaidi ya kidonge. Jifunze kwa watoto. Kwa mfano Adamu, kama una mtoto hapo Sabina, mwanao ukimpiga ndani ya muda mfupi ashasahau, anacheka kama hujampiga. Lakini wewe mwenzako kukosea tu kidogo, unaweka moyoni. Sasa yale mambo unayoweka moyoni yanasababisha unakosa amani. Unapokosa amani, magonjwa sasa ndio yanaanza kuona mwili wako kama nyumba sasa. Unakuja kupumzika. Hifadhi kabisa. Vinyongo. Kulibeba jambo utaki kuliacha. Kabisa. Tuko sasa mwaka huu 2026 tukiwa na malengo yetu mengi tu ambayo tumejiwekea na tunatamani kufikia muda fulani labda tu tumeyatimiza. Inawezekana mwingine anatamani miezi 6 tu ijayo awe amefikia jambo fulani ambalo analitamani. Mwingine mwaka mzima pengine ndio atajitathmini kuona nimefika wapi kwa kile nilichokipanga. Lakini tunasahau kuhusu afya. Yapi ya kuyazingatia sasa ili tuweze kuyatimiza yale malengo yetu? Asante sana, swali zuri sana. Kawaida kuna mambo 60 ambayo haya mambo 60 ambayo nilifanya utafiti nikagundua haya mambo 60 mwanadamu akiyafanya kwenye maisha yake yaweze kuuma kabisa. Lakini kwa sababu ya muda labda tutazungumzia kama 5 au 6 ambayo wao ukiyafanya kwa ufupi, ukiyafanya hayo 5 atakusaidia awe salama, uvuke huu mwaka ukiwa salama na mwenye afya njema kabisa. Kwa sababu kuna baadhi ya makosa tunafanya tu kwa kutokujua tu, lakini ukielewa ukafahamu ukafuata, utaona Mungu anakubariki na unakuwa vizuri kabisa. Watu tuangalie mambo kama 5 hivi ambao ukiyafanya hayo utaona baraka za Mungu kwa maisha yako. Karibu. 5 hayo. Kurwa Mkuji, shika peni na karatasi. Uandike mambo 5. Sawa. Kusikiliza na baadaye tutampa nafasi aweze kuuliza maswali na kutoa maoni kuhusiana na yale ambayo unatupitisha kwayo daktari. Karibu. Ukila chakula unapunguza siku za kuishi. Yaani unapokula chakula unapunguza siku zako za kuishi. Unajua kisayansi tunakubaliana kabisa kama mwanadamu yeyote yule ili awe na afya njema na aishi umri mrefu anahitaji hewa safi na ya kutosha. Hili jambo la muhimu la kwanza. Jambo la pili ambalo mwanadamu analihitaji ni maji safi na salama. Jambo la tatu ni chakula bora. Sasa kwenye chakula hapa hautaki kula chakula ukashiba sana. Kuna mtu anakula hadi tumbo linavimba hivi, ukipiga hivi tumbo linalia kama ngoma. Sasa hilo jambo ni hatari sana kiafya. Anakuwa kumaliza. Unapokula ukashiba sana, jambo la kwanza linasababisha ubongo wako unaacha kufanya kazi vizuri. Yaani kushiba sana niseme kuna kupumbaza ubongo. Lakini pia inasababisha upate usingizi, uchovu wa mara kwa mara, tumbo kujaa gesi, kiungulia, matatizo mengi sana. Na tatizo la sayansi inasema hivi, watu ambao wanakula chakula wanashiba sana, wanaishi umri mfupi, wanaishi muda mfupi zaidi kuliko ambao washibi sana. Yaani wale watu ambao wanakula tumbo linakuja hivi mbele, wanaishi muda mfupi kuliko ambao wanakula chakula kiasi. Kwa hiyo Mungu alivyoweka hii kanuni, maisha yanahitaji uwe mtu wa kiasi. Na unapokula chakula, usile chakula huko unakunywa maji hapa, sio tabia nzuri. Sasa hivi kumebuka pia tabia mtu anakula huko anaangalia TV, anakula yuko TikTok, anakula yuko Instagram. Hii jambo ni makosa makubwa sana. Unapokula chakula, takiwa akili yako yote iwe kwenye chakula hicho. Usile chakula huko akili iko kwa jambo lingine. Jambo baya sana. Au unazungumza? Kwa sababu unapoweka tango mdomoni, nataka tonge moja ngao utafune mara 20. Tonge moja. Lakini sasa endapo wewe unakula akili yako ipo kwenye TV, kwenye simu, unakuwa utafuni chakula kwa oversaa inavyotakiwa.
Sasa unapoingiza kwenye mwili wako, kumbuka mwili wa mwanadamu unatambua chakula kuanzia mdomoni. Kibaya zaidi mtu anakuwa na kijiko, alafu baada atafuna chakula vizuri. Kumbuka ukigusa chakula hivi na mkono wako, mwili unatambua kini cha moto au ni cha baridi. Kwa hiyo mwili pia unaandaa mazingira kulingana na chakula hicho ni cha hali gani. Sawa. Kikishaingia mdomoni, mwili chakula hicho kinavunjwa kwanza na meno. Kikiingia ndani ya mwili wako, mwili unakuwa upati kazi kubwa sana. Ni ule ufanyaji wa mwisho yaingia kwenye mfumo wa mwili. Ni tofauti na kama utafanya chakula vizuri, unaupa kazi ngumu mwili wako, hadi itakayo kupelekea upate uzito mkubwa, upate kitambi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unapokula chakula unatakiwa akili yako yote iwe kwenye chakula. Usile chakula uko unaangalia TV, unaongea, unafanyaje? Hapana. Kwa maana sisi ambao tumelelewa na sisi kulia vijijini, huwezi kaongea kwenye chakula. Wazee wa zamani walikuwa hawezi kuruhusu mtoto ule huko unaongea au unaangalia TV au unachezea simu. Hapana. Wakati wa kula takiwa akili yako yote iwe kwenye chakula ili utafune chakula chako vizuri. Utafuna chakula vizuri, chakula kitakupatia manufaa na utakuwa na afya njema na utastawi kama mtendo wa Lebanon. Kuna vingine sio vya kutafuna. Kwa mfano ni chakula kinakuwa kama mfumo wa kimiminika fulani laini, yani sio kama mtori. So hivyo havina shida kwa sababu ni kwa tayari kwa asili yake ni vitu laini, haina shida. Yes, inamaanisha vitu vile vya kula, kutokana miogo, na kula viazi, na kula ugali, alafu atafuni vizuri. Hili jambo sio jambo jema kabisa. Utakula chakula chako vizuri, utaona unakuwa na afya njema kabisa. Kuna yule anakula lakini ana haraka. Yani anakimbizana na muda. Kazi nyingi. Sasa huenda kuna hela unataka uiwahi, unakula haraka. Sasa ile hela timize malengo. Ile hela utaiwahi, alafu utaenda kuitumia hospitali kutibu ile tatizo ambalo umelipata wakati. Kwa hiyo utachagua mwenyewe. Maisha ni rahisi, tunachagua mwenyewe. Maisha ni kuchagua. Kulia ni wewe mwenyewe. Kuna muda ambao unashauriwa labda nikikaa kula, yani isipungue muda fulani ili nile chakula changu niweze kutafuna vizuri, kiweze kuingia tumboni kiwe kimelainika vizuri. Sawa. Sasa hapo unajua inategemea na aina yako, aina ya chakula. Kwa unachokula. Kikubwa ambacho nakisema katika swali lako hii, nasema uwe na muda maalum wa kula. Yaani kwa mfano unajua mtaanza mtu anakula leo anakula saa 4 chai ya asubuhi. Kesho saa 7 chakula cha mchana amekula saa 10. Haitakiwi. Unataka uwe na muda maalum wa kula. Labda kama saa 4 wewe ndio chai yako, basi kila siku iwe saa 4. Kama mchana wewe kula ni saa 8, basi kila siku iwe saa 8. Kama ni saa 12 kula chakula cha usiku au saa 1, basi kwenye maisha yako yote iwe hivyo. Inakusaidia mwili wako kusaidia umeng'enyo wa chakula ndani mwili wako kuwa mzuri zaidi. Lakini sio unakula leo saa 7, kesho utakuta saa 9, kesho kutwa saa 10. Hapana. Sio jambo zuri sana ya afya. Utakuwa una muda maalum wa kula, utakuwa na afya njema kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Sawa. Jambo la pili, nashauri watu wa Dar es Salaam kila Jumamosi wafanye mtihani. Watu wa Dar es Salaam kila Jumamosi wafanye mtihani. Na wafanye mtihani ambao utakuwa unahusu namna ya ulaji. Na huu mtihani ufanyike kifamilia. Yaani kwa familia zote zifanye mtihani. Na watakaopata maksi chini ya 80 basi hata fimbo ziwe zinapita. Kama familia imepata maksi ndogo, basi fimbo kuanzia kwa baba, mama, watoto hadi wajukuu kama wapo. Wale viboko. Dr. Grayson, kwa sababu rudia tena hiyo msikilizaji aelewe vizuri. Watu wa Dar es Salaam kila Jumamosi wafanye mtihani. Na mtihani ufanyike kifamilia. Na familia ambayo utapata maksi chini ya 80, kwa hiyo kuna utaratibu wa kuwapiga fimbo. Kama ni familia baba, mama, watoto, wajukuu, yote imefeli mtihani. Wote wacharazwe kabisa. Na kwenye huo mtihani sasa kwanza inasema hivi, unapokula chakula unatakiwa upite muda gani ndipo ulale? Je, hapo swali la kwanza inasema chagua A, B au C. Je, baada ya sekunde 30, dakika masaa 3 au masaa 5? Hapo jibu ni B. Unatakiwa ule chakula masaa 3 baada ya kula. Yaani ulale masaa 3 baada ya kumaliza kula. Kwa maana ya usiku ule anaenda kulala usiku. Na ndio maana tunashauri muda wa kula chakula ni saa 2. Ili wanajua watu wengi sana nakuta anamaliza kula chakula wakati wanaenda kulala. Sio jambo zuri. Ndio maana tunashauri ule chakula kabla jua halijazama. Mtu unaona kwa mfano watu siku hizi watu wanasumbuliwa na uzito, vitu vingine kama hivyo. Kuta mtu kuna baadhi ya watu wanataka kupunguza uzito. Anatumia afanya mazoezi, anapungua. Akiacha tu mazoezi ananepa mara 2. Sasa watu wengi sana kwa waelewi. Ukitaka upungue kwenye maisha yako yote na usinenepe tena, fuata utaratibu huu. Kunywa chai saa 4, chakula cha mchana hapo kula, mwisho usiku, kula mwisho saa 12 jioni. Na ndio maana watu tunashauri ukichelewa sana kula saa 2. Yaani ukichelewa. Alafu kama unakula saa 2 kwa mfano unalala saa 4, kidogo haya masaa 2 3 hapa utakuwa unaenda huku na huku, unashughulisha mwili wako kabla ya kulala. Haitaki ule chakula hapo uende kulala. Sio jambo zuri sana. Sasa mimi na swali hapa Dr. Grayson. Umesema kwamba saa 2 alafu ushughulishe mwili kidogo. Sasa kuna watu wengine mtu umepata chakula saa 2, umeshughulisha mwili mpaka saa 6, umekurupuka, njaa inauma tena.
Sasa ni kawaida. Endapo wewe hujazoea, kwa mwanzo inaweza kukuletea shida. Unaweza kuhisi hiyo hali. Lakini baada ya muda ukiuzoesha mwili wako, utaona hiyo hali inaisha. Kwa mfano, hata kama unapata hiyo hali, unaweza ukaona labda umesikia njaa imekuuma sana, kunywa chai ya tangawizi. Unajua tangawizi inapunguza uzito kuliko hata madawa yenu hayo. Kwa sababu tangawizi huwa inaondoa hamu ya kula. Lakini pia inasababisha mwili wako uweze kutengeneza chakula chake vizuri. Kwa hiyo ukinywa chai ya tangawizi, kwanza inaondoa hamu ya kula. Hata hiyo njaa utaisikia. Utajisikia umeshiba lakini hujala. Itakusaidia kuweza kupunguza uzito. Lakini pia swali la pili kwenye huo mtihani linauliza hivi. Unatakiwa ule chagua A au B. Unatakiwa ule chakula ambacho kimekubolewa na mashine au kimekubolewa na mikono. Hapo ni kwamba A na B yote sio majibu. Hataki kuna nafaka ambayo imekubolewa. Kwa sababu unapochukua nafaka ukaikoboa, unaondoa ile sukari ngumu, unaondoa zile nyuzi. Itakusababisha upate uzito wa ajabu. Unapokuwa na nafaka usikoboe. Usi nafaka ambazo zimekobolewa. Sawa, haya ni makosa ambayo baadhi ya watu wanayafanya. Lakini swali la tatu linauliza hivi. Unapoambiwa ule chakula mchanganyiko, maana yake ni nini? Je, ni kuweka hapa nyama ya kuku, nyama ya mbuzi, wali, ndizi, nyama, viazi, mboga za majani hapa, matembele kule, mchicha kule, kama au visinia kama mavyo mnaviita. Je, huo ndio utaratibu? Au unapoambia chakula mchanganyiko ni kuweka ndizi hapa, samaki hapa kuweka kokoto, hapa kuweka zege, hapa kuweka simenti. Jibu ni A au B? Jibu ni kwamba A na B yote sio majibu. Unapoambiwa ule chakula mchanganyiko au mlo tofauti, maana yake ni kwamba chakula mlo unakula asubuhi, usile huo mchana, usile huo usiku. Yaani usile chakula cha aina moja siku nzima. Hiyo ndio maana kula chakula mchanganyiko. Sio ile mboga saba. Sio ile visinia, nasema sio visinia, kuna ndizi, kuna viazi, kuna ugali, kuna nini. Uso utaratibu wa ulaji. Hatakiwa unapokula hiyo pia kiafya sio nzuri. Kuna vyakula vya aina nyingi sana kwenye sahani moja. Sio jambo zuri sana kiafya. Tukuletea matatizo ya kiafya. Kwa ule mchanganyiko ni utofautishaji wa chakula kwa muda. Asubuhi chakula hiki, mchana sirudiwe. Kwa mfano labda asubuhi labda umekula labda mihogo, labda na samaki, na mboga za majani. Usiku basi badilisha. Na watu sana wanakosea. Unajua Waafrika wengi asubuhi anakula vitu vilaini. Mchana vigumu kidogo, usiku anapiga ugali anashindia kweli kweli. Kubwa sana. Ni kinyume chake. Asubuhi ndio muda ambao unaenda kwenye shughuli, ndio muda ambao unatakiwa uwe mlo mkubwa kuliko mile mingine. Yaani asubuhi unakula unashiba, mchana unapunguza, usiku ndio unakula kidogo tena vitu vilaini. Tena ule mapema kabla jua hajazama. Unaona kwa mfano ndugu zetu hawa, kwa mfano wa China, wakienda kwenye mataifa yao kule. Kule huaga wali chakula usiku kama wa Afrika huku. Kuta mtu anashindilia ugali saa 4 za usiku, saa 5. Hapana. Sio jambo zuri. Daktari, kabla hatujaendelea, tuna dakika chache sana tuende kwenye habari kwa ufupi. Pengine tu nikirejea kwenye ile swali lako la kwanza ambalo ulilielekeza kwa wana Dar es Salaam. Sijui kwa nini ulilielekeza kwa wana Dar es Salaam, lakini pengine inategemea na asili ya mji wenyewe na shughuli za wana Dar es Salaam. Ulizungumza kuhusu muda, kwamba usibadilishe muda wa kula. Lakini ukiangalia mazingira ya utafutaji hasa kwa jiji la Dar es Salaam, na yenyewe yako katika mfumo huo wa kubadilika. Inawezekana kabisa leo mama akarudi nyumbani saa 4, kesho karudi kawahi kala labda ile saa 2, lakini yani ndio mfumo huo wa kubadilika. Pengine hii changamoto mtu anaweza akaikabili vipi ili sasa aende na muda kuepusha hayo madhara ambayo yanatokana na kubadili muda wa kula? Sawa, swali zuri sana. Unajua uzuri wa maisha. Ukitafuta kisingizio kwa jambo fulani, utakipata tu. Yaani utafuta kisingizio chochote kile kwa jambo lolote lile, utakipata. Kwenye maisha unatakiwa uwe na ratiba wewe mwenyewe. Kwanza mtu ambaye anasema hivyo, ina maana hata hana ratiba kufanya mambo yake. Kwenye maisha lazima uwe na ratiba kwamba mimi nikiamka kuanzia asubuhi hadi muda huu nafanya hivi. Hata watu wanaofanya kazi wanakuwa nafahamu kwamba bwana huyu ikifika saa 7 kamili huyu lazima aondoke hapa. Anaenda kula, ndo alivyo hivi. Inakusaidia kujenga. Na ndio maana watu sana wanakuwa kama nilivyosema tu, Afrika wengi ni kweli hawatabiriki, anakuwa na muda maalum. Hata kwenye maisha unatakiwa kufanya hivyo, unatakiwa uwe na ratiba maalum. Kama mimi, yaani hata kazini kwako unakuwa unafahamu kwamba wana huyu ikifika muda huu anaondoka huyu. Usite visingizio. Sawa? Jitahidi utunze, uyafuate haya, utakuwa na afya njema kabisa. Hivi visingizio vitakusaidia chochote. Lakini ule ulaji wa vyakula, labda chakula kigumu ama chakula kizito na chakula chepesi, ukikihusianisha na aina ya kazi mtu anayoifanya, hapo inakuwaje? Ni kweli kabisa. Kuna baadhi ya shughuli unahitaji ule, kwa mfano watu ambao wanafanya kazi ngumu, huyo mtokea ale wanga unamsaidia sana. Lakini wanga ambao hujakobolewa, kwa sababu wanga unasaidia kukupa nguvu, utakusaidia kupata nguvu. Ni kweli kabisa, swali zuri sana. Watu ambao wanafanya kazi ambao hawatumii nguvu, watakiwa wale vyakula vya juu ya ardhi.
Na watu ambao wanafanya kazi kwa kutumia nguvu, wale vyakula vya chini ya ardhi. Kwa watu ambao wanafanya kazi ngumu ndio wanatakiwa wale labda mihogo, labda viazi. Watu ambao wanafanya kazi ngumu, vyakula vya magimbi, vyakula vya kuchimba. Watu ambao wanafanya kazi ambazo hazitumii nguvu, wanatakiwa wale vitu labda ndizi, vitu vya juu, maboga, vitu ambavyo viko juu ya ardhi. Hivi huwa vikai mwilini na huwa visababishi mtu anenepe sana. Kwa hiyo hivi ni vyakula ambavyo akitumia mtu ambaye anafanya kazi za kukaa ndio vile vyakula vyake, lakini mtu ambaye anafanya kazi ngumu hivi ndio vyakula vyake. Naam. Tumefika hatua ya pili tuko ya pili bwana. Rejea tutakuja ya 3, ya 4 na ya 5. Tuzifahamu mpaka 5. Mimi nimekuwa naandika hapa pembeni. Nikikutazama wewe unatakiwa ule vya chini ya ardhi. Utaharibu Sabina, unapaka watu asiri. Tuko na Dr. Grayson Babishomba. Huyu ni daktari wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunaendelea kuzungumza naye mengi kabisa, lakini kwambie tu msikilizaji, tukirejea hapa tutakupa nafasi pia ya wewe kuuliza chochote kile kuhusiana na masuala ya afya mwaka 2026. Sisi kama Wanamwendo tumepania na tumehakikisha kwamba tunakwenda sambamba na wewe msikilizaji wetu kupitia 0738336925. Lakini hapo baadaye turuhusu pia tupigie ni kupitia 0733805392 au 0733805393. Lakini pia nitakuja kumuuliza daktari swala zima la kupunguza huku watu vijana wanataka 6 amsaidie mbambe. TBC Taifa. Ni suluhu ya kudumu ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira pamoja na changamoto za kiafya zinazotokana na matumizi ya nishati zisizo rafiki na salama kwa mazingira na afya kwa wananchi. Haya yamesemwa na kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, Brigadier Generali Charles Ndiege, ambapo amesema matumizi ya nishati mbadala ni ya kuendelea kupigiwa chapuo kwani ni rafiki wa mazingira za watumiaji. Baadhi ya wakazi wa kata ya Hedaru wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameipongeza serikali kwa kuwajengea alama za barabarani, taa za barabarani na ujenzi wa mifereji ili kupunguza mafuriko na kuimarisha usalama nyakati za usiku katika barabara hizo. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamesema kwa sasa wataweza kufanya biashara zao nyakati za usiku kwa uhuru, kwani hapo awali walikuwa wakiteseka, hasa ikizingatiwa eneo hilo huwa na malori. Na zaidi ya shilingi milioni 796 zilizotolewa na serikali zinatarajiwa kusaidia kupunguza adha ya wananchi wa kata ya Mbugani wilayani Chunya mkoani Mbeya ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya kufuatia mpango wa ujenzi wa kituo cha afya Mbugani wilayani humo. Diwani wa kata hiyo Bosco Mwanginde amesema mradi huo utahudumia zaidi ya wananchi 15,000 ambapo hapo awali walikuwa wakitegemea huduma za afya kwenye zahanati ya Chalangwa na hospitali ya wilaya ya Chunya. Mwisho wa habari kwa ufupi. Mwendo, burudani inayoendelea, elimu inayogusa. Ni Mwendo ya TBC Taifa.
katika bahari ya changamoto za kijamii, elimu na afya. Ni Mwendo, kipindi kinachochambua kwa kina masuala yanayogusa maisha yako ya kila siku bila kupotosha wala kupendelea. ni katika Mwendo, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana hapa TBC Taifa. Mwendo, burudani inayoendelea, elimu inayogusa. Ni asubuhi tunawasha sauti kuanzia 3 mpaka saa 6. Masogea hatua Mwendo, Mwendo tunapiga Jumatatu hadi Ijumaa, safari moja. Kila siku mpya, Anuari Jamala na kuinua. Isa Sebea na changamsha hewa. Kalunde Mahimbo anaweka ladha. Yusuf Stanford habari zinatua. Sabina Mpelo tabasamu studio. Ezekiel Shamakala analeta upepo. Huu ndio Mwendo, Mwendo TBC, burudani inayoendelea, elimu inayogusa, inakufikia. Mwendo, burudani inayoendelea, elimu inayogusa. Ni Mwendo ya TBC Taifa. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Mwendo, burudani inayoendelea, elimu inayogusa. Ni Mwendo ya TBC Taifa. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Asubuhi hadi mchana tunakusogeza mbele.
burudani inayoendelea, elimu inayogusa. Ni Mwendo ya TBC Taifa. Ni saa ya mwisho kabisa, saa ya kufunga kila kitu katika Mwendo. Kwa siku ya leo, katika siku ya leo ndio saa ambayo huwa tunahitimishaga siku zote saa 5 na dakika 7 kwa saa za Afrika Mashariki. Kabisa, saa ya 3 ya Mwendo ya TBC Taifa. Ya Mwendo ya TBC Taifa. Bado tuko na Daktari Grayson Babishomba. Tuendelea kuzungumza naye hapa na bado tuko katika jambo letu lile la pili. Unasema una swali pale? Nitakuja huko, nitakuja kufahamu pia mchaka wa kuondoa vitambi ukoje huo. Na amesema katika ile sehemu ya kwanza na ya pili yote hayo madhara yake ndio kama hiyo. Usipofuata vitambi lazima tu kitakunyemelea na wakati mwingine kitakufanya usifikie yale ambayo unayafikia, na wakati mwingine vinakuwa na madhara. Kwa jambo la kwanza na la pili. Tuko jambo la pili sasa bila kuzungumza naye. Dr. Grayson. Naam. Tuendelee. Kwa hiyo jambo la pili ndio hilo ambalo tumelizungumzia. Labda twende la tatu. La tatu sasa. Ukinywa maji figo zako zinalewa. Yaani maji yanalewesha figo. Unajua kisayansi, wanasayansi wote tunakubaliana. Kisayansi, endapo utakuwa unywa maji ya kutosha, figo zako zitapata matatizo. Kwa sababu unajua kazi ya figo ni kuondoa sumu, kusafisha damu. Kwa mfano kama sukari imezidi kwenye mwili inaondoa, chumvi imezidi inaondoa. Sasa katika kufanya hizo kazi figo huwa inatumia maji. Kwa endapo utakuwa unywa maji ya kutosha, figo yako itashindwa kufanya kazi vizuri. Hivi vitu vitabaki mle ndani, figo itashindwa kuvitoa, utapata matatizo ya mawe kwenye figo kuharibika na mengine kama hayo. Lakini pia endapo utakuwa unywa maji ya kutosha, utapata shida kama shida ya pressure. Na siku hizi magonjwa ya pressure yanaongezeka. Hata sababu inasababisha hii tatizo la watu ambao kutokunywa maji ya kutosha. Maji ni muhimu sana. Lakini pia endapo utakuwa unywa maji, utapata magonjwa ya UTI kwa yatoisha. Siku hizi UTI zinasumbua watu wengi sana, sababu kubwa ni kutokunywa maji. Sasa ingawa maji ni muhimu, unatakiwa unywe maji kwa tahadhari. Kuna mtu labda anaumwa, kaenda hospitalini, daktari kamwambia kwa aina ya uzito wako, umri wako na kazi yako, kunywa maji lita 3. Yeye akitoka kule anachukua maji lita 3 anaweka mezani hapa, anakunywa kwa wakati mmoja. Hili jambo ni makosa makubwa sana. Linachosha figo zako. Unapoambiwa kunywa maji lita 3, daktari anamaanisha nini? Kuanzia asubuhi unapoamka hadi usiku unaenda kulala, unywe maji kiwango hicho. Yaani unywe maji lita 3. Sio unywe maji lita 3 kwa wakati mmoja au kila baada ya saa moja unywe maji lita 3. Usifanye hivyo. Ni makosa makubwa sana. Sasa baadhi ya watu huwa hawanywi maji pia kwa sababu ndio labda yuko kwenye kazi, najua kinywa maji atakujua sana. Kwa hiyo wengine huwa hawanywi maji kuogopa kukojua mara kwa mara. Sasa kuna kanuni ambayo ukitumia itakusaidia unywe maji hayo ambao umeambiwa na daktari, usipate shida ya kujua sana. Unachotaka kufanya, kwa mfano umeambiwa labda kunywa maji lita 2 au 3 kwa siku. Kama unaenda kazini, beba maji zako 2. Nenda nayo kazini. Kunywa maji kidogo kila wakati. Usinywe mengi wakati mmoja. Licha kwamba ni hatari kwa inachosha figo zako, lakini pia inakupa usumbufu ule wa kuamka kujua mara kwa mara. Sawa? Lakini pia unapoambiwa kwa mfano kunywa maji labda lita 2, glasi 8 na kadhalika, inatakiwa kiwango cha maji, kiwango kikubwa angalau 70 hadi 80, unywe kabla saa 10. Kwa sababu yani kuanzia asubuhi hadi saa 10 pale umekunywa angalau 70 hadi 80 ya maji yako. Kwa sababu ukinywa maji kidogo, kwa mfano ukiambiwa labda 3 kwa siku, alafu ukanywa lita 1 kuanzia asubuhi hadi saa 10 au saa 12. Alafu zile lita 2 unataka uzinywe kuanzia saa 2, kuanzia saa 12 pale hadi saa 3 usiku. Ukinywa maji mengi wakati huo utasababisha ukojoe mara kwa mara usiku. Usingizi wako hautakuwa mzuri. Na kumbuka kupata usingizi vizuri pia na yenyewe pia ni hatari kwa afya yako, hasa afya ya figo, afya ya akili na afya ya moyo, kwa sababu unatakiwa upate muda mrefu wa kupumzika. Kwa hiyo unapokunywa maji haya, kunywa maji kidogo kila wakati. Usinywe maji mengi kwa wakati mmoja. Maji ni dawa, maji tunafahamu kwamba 94% ya damu ni maji. 85% ya ubongo ni maji. 70% ya mwili wako ni maji. Kwa hiyo pia ubora wa damu yako unategemea kiwango cha maji unachokunywa. Kwa hiyo kama unywe maji ya kutosha, ina maana damu yako haitakuwa vizuri, haitakuwa bora. Kwa hiyo kama damu yako, kumbuka damu ndio inasafirisha virutubisho, inasafirisha hewa safi, inaondoa sumu mwilini, fanya shughuli nyingi sana. Sasa inapo damu yako haitakuwa sawa, maana mambo mengi kwenye afya yako haitakuwa sawa, haitaenda vizuri. Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu, kunywa maji ni lazima, lakini unywe maji, usinywe maji mengi wakati mmoja. Kunywa maji kidogo kila wakati, hii ndio njia bora. Hapo daktari umezungumza kwamba pengine umeelekezwa na daktari kwamba labda kunywa maji lita 3 kwa siku au 2 kwa siku. Hujaelekezwa sasa katika hali ya kawaida tu.
kwa siku unatakiwa unywe maji kiasi gani? Swali kubwa na swali zuri na la muhimu sana. Ni kweli kabisa. Watu msana wanakalili kwamba au mwingine anaingia Facebook unakuta imeandikwa ili uwe na afya kunywa maji lita 3 na yeye anakunywa maji lita 3 hivyo hivyo. Hapana. Kwanza unapokujua kiwango cha maji, yani kiwango cha maji unywe kwa siku, vitu tunavizingatia. Cha kwanza, je, wewe unafanya kazi ngumu? Mtu ambaye anafanya kazi ngumu anakunywa maji mengi tofauti na wewe ambaye unakaa kwenye AC masaa yote. Jambo la kwanza. Kwa sababu huyu anatumia nguvu kubwa, anatoka jasho, kama mwili wako unahitaji maji mengi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inategemea na hali ya hewa ya maeneo unayoishi. Kwa mfano wewe mtu wa Njombe, huwezi kujilinganisha maji utakao kunywa mtu wa Dar es Salaam. Mtu wa Njombe utakunywa maji kidogo tofauti na mtu ambaye anaishi Dar es Salaam, maeneo ambayo joto ni kali, unahitaji maji mengi. Sawa? Kwa hiyo pia inategemea na hali ya hewa ya eneo unaloishi. Sawa? Lakini pia ili unywe maji kiasi gani pia inategemea na uzito wako. Na ndio maana ukitaka kujua kiasi gani cha maji sahihi unywe, unaweza kaenda zahanati, kituo cha afya, ukapima BMI. Wewe ambie tunataka pima BMI. Watakwambia kiwango urefu wako na uzito wako, kiasi gani cha maji unatakiwa kunywa kwa siku ambacho kinakufaa. Kwa hiyo unatakiwa kukalili. Na ndio maana ni vizuri zaidi kusikiza mwili wako. Wewe ajisifu bwana kunywa maji mimi. Ndio maana ni vizuri kusikiza mwili wako. Unajua mwili wa mwanadamu, Mungu alivyotengeneza mwili. Mwili waga ni kama una alarm. Mwili kama unahitaji kitu nakwambia. Kwa mfano, ukiwa na endapo kwenye mwili wako kuna shida, kichwa kitakuuma au joto litapanda. Unaposikia joto limepanda au kichwa kinakuuma, ni mwili unakwambia kuna tatizo. Labda mwili umeshambuliwa na bakteria au virusi, unajiami, ndio unapandisha joto ili wasiingie wale wadudu waharibifu. Unapandisha joto. Kwa hiyo mwili wako ni unapokuwa unahitaji kitu ni kama alarm. Pia kama hujanywa maji, mwili wako unahitaji kiu. Unaposikia kiu, ni mwili wako unakwambia tunahitaji maji. Sasa katika hili pia ni vyema kusikiliza mwili wako. Mwili wako ukikwambia tunahitaji maji, ukahisi kiu, kunywa maji. Usikilize mwili wako. Mwili wako unahitaji maji. Usipohitaji ni kweli kama mwili wako unakwambia usinywe maji, wewe unahitaji maji wakati huo. Hata kama ni siku 2. Usikilize mwili. Unajua mwili wako wenyewe unakwambia kama unahitaji maji. Ni vizuri, hiki ni kitu muhimu sana. Usikilize mwili wako unakwambia nini. Yaani mwili wako huwa unakwambia. Lakini ndio maana wakati tunashauri watu wasipende sana kunywa dawa za maumivu bila kupima. Sawa. Kwa mfano labda kichwa kimeuma. Wewe labda kwa sababu kichwa kimeuma labda kwa sababu unywa maji muda mrefu. Wewe unameza kidonge baada ya kunywa maji. Yaani sasa umeweka alarm kwenye nyumba yako. Alarm inalia. Baada ya kuangalia kwa nini alarm inalia, unahangaika kuizima alarm. Usizime alarm, jiulize kwa nini alarm inalia. Sawa? Huenda kuna mwizi, kaangalia kwa nini alarm imelia hii. Lakini daktari, kwa mwingine inawezekana mwili unahitaji lakini hauhitaji hayo maji, inahitaji vinywaji lakini vitamu. Yaani yeye akitai anakunywa anasikia kwa sio maji. Hapo hili unalizungumziaje? Ni kweli kabisa. Huo ndio tunasema ni uraibu. Kwa mfano mtu ambaye shazuia kunywa vitu soda, majuisi, akilikosa kwa muda anakuwa anahisi hayuko sawa mpaka apate kidogo. Sasa unaweza kutengeneza mbadala wake. Kwa mfano, unaweza ukaamua kutumia labda kama wewe unasikia unapenda vitu vitamu kama hivyo. Unaweza ukaenda tamari asili pale, ukanunua asali. Kuna asali nzuri. Ukanunua asali pale, si ndio? Ukanunua mdarasini. Ukawa unachukua unga mdarasini kijiko kimoja kidogo au nusu yake, unaweka kwenye maji ya moto, unakoroga vizuri, unasubiri inapoa kidogo, unachukua asali vijiko viwili unaweka mle ndani, unakoroga vizuri. Kinakuwa kinywaji chako. Licha ya kwamba inakusaidia ni kinywaji ambacho vizuri kabisa kinaburudisha. Lakini hii ambayo nimeitaja hii, mchanganyiko wa asali na mdarasini, kwa mtu inatibu mafua, inapunguza uzito, inaondoa damu mbaya mwilini, inatibu pressure. Kwa watu ambao wana matatizo ya pressure ni dawa nzuri, inatibu matatizo ya ngozi, matatizo ya jino, vidonda vya tumbo. Yaani ni dawa moja wapo kubwa sana ambayo ukiitumia inakusaidia. Na hayo maji yanayohitajika unayapata. Ni kinywaji, lakini pia ni dawa inakusaidia kuwa vizuri. Lakini endapo wewe ukiachana na mdarasini, pia kuna Dar es Salaam hapa sasa hivi unga wa ubuyu unauzwa kila sehemu. Watu wajui umuhimu wake. Ule unga wa ubuyu hadi sasa hivi duniani hakuna tunda ambalo lina virutubisho kuliko unga wa ubuyu. Yaani ni tunda ambalo moja wapo bora kabisa. Mtu yote ambaye anaumwa, kwa mfano unaumwa afu uko hoi kabisa, hoi bin tabani, huelewi. Tengeneza juice, chukua kijiko kimoja cha unga wa ubuyu, weka kwenye maji ya vuguvugu, koroga vizuri, ongeza asali vijiko viwili, halafu kunywa. Halafu hapo kwenye maji namalizia. Matunda mfano tikiti maji haliwezi kama mbadala wa maji, yani nisiwe maji nikala tikiti maji nikawezi kama nimekidhi. Hii nayo ni njia moja wapo bora kabisa. Kwa sababu licha kama utapata maji, utapata virutubisho mbalimbali ambavyo viko ndani ya hilo tunda. Hayo matunda ambayo umesema ambayo yana maji mengi pia ni njia moja wapo bora zaidi. Kwa mfano kama ulivyosema tikiti maji hilo, nanasi, machungwa, machenza, haya matunda ambayo yana maji yake kwa asili pia ni bora zaidi kabisa. Ukiyatumia hayo utaona mambo yanakuendelea vizuri kabisa bila wasiwasi. Dr. Gerson, umezungumza kuhusiana na unga wa ubuyu.
ubuyu hapa tuwekane sawa, ili msikilizaji pia apate kuelewa. Kuna ule ubuyu ambao tayari umeshatengenezwa, umeshawekwa ladha na vitu vingine, na kuna ubuyu ambao tayari yani upo katika mti na yani haujachakatwa na chochote. Sawa. Unga upi unafaa zaidi? Kwa sababu msikilizaji mwingine akisikia unga wa ubuyu tu ameenda kuchota, amechukua ubuyu una ladha, anabugia hivyo. Ni kweli kabisa, swali muhimu sana hiyo. Ni kweli kabisa, kuna kama ulivyosema ubuyu ambao umepakwa rangi ambao unauzwa. Huo si uzungumzii huo. Huo umeweka masukari, umeweka marangi, huo haufai. Na uzungumzia kuna tunda linaitwa ubuyu. Lenyewe. Lile tunda huwa mbegu zake zile zinatolewa, zinasagwa, unatengenezwa unga wa ubuyu. Sasa lile tunda lile lina virutubisho kuliko kitu kingine chote kile duniani. Yaani hakuna tunda ambalo lina virutubisho vingi kama hilo. Hata kama mtu labda unajua, labda kwa mfano ni dereva, unasafiri huko safari za mbali, ukapata shida yote ya kiafya huko njiani, labda kuna hospitalini, labda kama unasafiri nje ya nchi, wewe chukua unga wa ubuyu kijiko kimoja, koroga kwenye maji ya vuguvugu, weka asali vijiko viwili, koroga kunywa. Utaona afya yako inaimarika vibaya mno. Inaongeza kinga za mwili kwa haraka sana kabisa. Hata kama una ugonjwa wote ule, inaweza kuwa huduma ya kwanza ambayo itakusaidia kutengeneza afya yako vizuri kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivi sisi Afrika tunavyo, lakini hatuvitumii kama inavyopaswa. Kwa maana unaona tuna vitu vingi sana, lakini bado afya za watu zinasumbua kwa sababu watu wengi sana wanakuwa hawataka kujifunza. Unajua sasa tuna kizazi ambacho hakitaki kujifunza. Yaani kizazi ambacho kinajifanya kinajua angali akijui. Jambo la 4, daktari. La 3. La 4. Kama una kitambi, wewe ni mfugaji, unafuga minyoo. Yaani kama una kitambi, wewe unafuga minyoo. Sio sifa. Sio sifa. Watu wengi sana wamekalili kwamba ukimwona mtu ana kitambi ni mafuta, lakini sio kweli. Kuna sababu nyingine ambazo zinasababisha pia mtu apate tumbo kubwa. Kwa mfano, kama una matatizo ya gesi, tumbo kujaa gesi, utapata hiyo shida ya tumbo kuwa kubwa. Lakini pia huenda wewe una tatizo labda tumbo lako linajaa maji, labda una shida ya figo au figo ya ini, pia inasababisha tumbo lako likawa kubwa. Lakini endapo wewe upate choo, pia itasababisha tumbo lako livimbe. Kwa tumbo linaweza kavimba, sio ikawa sio mafuta, kwa sababu upate choo, ule uchafu hautoki, ndio unasababisha tumbo lako linavimba. Lakini sababu nyingine ambayo watu wengi sana ndio mnaifahamu sasa ni hapo, labda umekula wanga ambao umekubolewa sana, umekula sukari sana. Ile sukari imezidi, mwili wako umegeuza imekuwa mafuta. Ndio hicho kitambi ambacho wengi sana wanakifahamu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inasababisha mtu anakuwa na tumbo kubwa ni hiyo minyoo. Unakuta mtu ni mwembamba, lakini na kitambi amechongoka mbele kama mshale. Sasa hiyo mara nyingi hiyo asilimia kubwa huwa inasababishwa na minyoo. Na ziko baadhi ya dalili ambazo unaweza kuziona ukajua kabisa hapo wewe una minyoo. Ingawa kupima ni jambo la lazima, lakini pia kuna baadhi ya dalili ambazo huenda hujatumia dawa za minyoo kwa muda mrefu na unahisi hizi dalili, basi vyema zaidi ukamwone daktari, uende ukaona tatizo la minyoo. Kwa mfano labda unasikia maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, unapata kichefuchefu, unatapika, kama ni mwanamke hedhi yako haikai vizuri, au baba na mama mnakosa hamu ya kukutana, unapata maumivu ya tumbo, huenda wewe ukawa na tatizo la minyoo. Sawa? Kwa sababu usikariri kama tokea tumbo likivimba ni kwa sababu ya uzito. Mtu mwingine unakuta anakula vizuri chakula chake kwa wakati, hali chakula usiku, anakula vyakula vyepesi hivi, lakini anaona bado tumbo linazidi kuwa kubwa. Huenda wewe uko na shida minyoo. Au hata kama ni mtoto, labda unakuta mtoto anadumaa, huenda ikawa na shida minyoo. Au labda mtu mwingine labda unahisi unawashawasha sehemu ya haja kubwa, huenda pia ukawa na shida minyoo. Kwa hiyo kama hujamaliza dawa za minyoo kwa muda mrefu, hebu kamwone daktari, huenda ukawa na tatizo hiyo, uweze kupatiwa dawa ya minyoo. Au mtu mwingine kuta labda ana shida ya ngozi. Kuna mtu mwingine ana shida ya ngozi, anatumia vipodozi vya kila namna. Vipodozi watu wengine wanapona, ila akitumia yeye tu haponi. Amezunguka kila sehemu. Huenda hata wewe pia uko na shida minyoo. Kwa sababu kama una minyoo alafu unatumia dawa, minyoo iko ndani, alafu unachukua vipodozi unapaka nje hapa, huwezi kupona. Kwa hiyo nenda kituo cha afya, muone daktari, uende ukaona shida minyoo, ukapate dawa ya minyoo, itakusaidia uweze kupona vizuri kabisa na afya yako iweze kutengamaa. Kabisa. Jambo la 5. Hilo jambo la 4 sasa tunaingia jambo la 5. Tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, mimi hapa nitakuwa naumwa. Tarehe 16 mwezi wa 8 2026. Kwa sababu sijauma muda mrefu, kwa hiyo nataka niangalie magonjwa sasa hivi na ukali gani. Unajua kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako, nasemaga mara nyingi sana. Unajua kwa mfano wewe hapo ukinunua simu, ukinunua TV, ukinunua radio, ukinunua chombo chochote kile, ndani yake kuna karatasi. Ambapo karatasi inakwenda maelekezo jinsi ya kuweza kutumia hicho chombo. Haiki chochote kile, iwe gari, iwe simu, iwe TV, ndani yake lazima ukute karatasi, au iwe sabuni. Ndani yake kuna karatasi ambayo inakuwa imetengenezwa na wewe kutengeneza hicho kifaa, kuelekeza jinsi ya kuweza kukitumia. Sasa hata wewe mwanadamu, Mungu aliyekuumba akakuwekea maelekezo kwamba wewe mwanadamu fanya kazi mchana, usiku pumzika. Nyinyi mnageuza. Mchana kazi, usiku bar, usiku TikTok, live unaomba gift. Unaomba watu watap-tapu, washare live. Watu wanatap-tapu. Wanaomba gift. Kwa baba mzima kabisa na familia yako mtandaoni sana za usiku, tuma gift, tap-tap screen, tuma gift, share live.
usiku mwanadamu anatakiwa usinzie, upumzike. Na unapoambiwa ulale, hatumaanishi kwa kitandani. Unakuwa mtu mwingine anakaa kitandani, anaingia kitandani labda saa 2, saa 3. Lakini asinzia saa 8, hapo anakuambia mimi nilala saa 4. Unapoambiwa kaa kitandani, usinzie. Yaani masaa 8 ambayo unasikia kwamba mtu anatakiwa alale masaa 8. Yaani masaa 8 ni ya kusinzia, sio kaa kitandani. Kwa usingizi ni muhimu. Usingizi ni jambo la lazima. Yaani ninapo wewe utakuwa ulali muda kutosha, uzito utapata uzito mkubwa. Yaani katika sababu ambayo inasababisha watu wanakuwa na unene mkubwa ni kutokulala mapema, kwa sababu unapo ulali mapema, hiyo hali pia huwa inaleta matatizo ya homoni. Sasa kati ya homoni ambazo huwa zinaathiriwa na hii tabia ni homoni ambazo zinahusika na hamu ya kula. Ndio maana watu sana ambao wanakuwa wanalala usiku huwa wanasikia njaa mara kwa mara. Kwa nini si njaa muda wote? Watu ambao wanalala muda kutosha usiku. Kwa sababu zile homoni zinaathiriwa. Sasa ukisikia njaa mara kwa mara hivyo, kila hivyo mara nyingi inakupelekea pia unapata uzito mkubwa sana, kwa sababu ya matatizo ya homoni. Lakini pia tunafahamu shida ya figo pia inasababisha watu wengi sana kuwa wanalala muda kutosha usiku. Endapo unasinzia chini masaa 8, wewe matatizo ya figo huwezi kuyaepuka. Lakini wakina baba wanashinda kuhudumia ndoa yako vizuri. Endapo wewe hulali muda wa kutosha, ndoa yako baba itakushinda. Na hapa kwa wanaume ndio kuna tatizo kubwa sana. Mwanaume siku nzima anashinda kwenye kazi. Usiku baada ya kupumzika na familia yake anaanza kuzurura. Halafu unaanza kusema bwana, mimi nguvu zangu za uzazi zimepotea bwana. Si nguvu zangu za uzazi zimeenda wapi? Hazijapotea. Badilisha mtindo wako wa maisha. Ndio maana kuna baadhi ya watu wananunua hizi dawa za kuongeza nguvu. Yaani kila mwezi ananunua. Kila mwezi anasema dawa hizi hazitibu. Hapana, kumbe si dawa hazitibu. Nyinyi ambao mnatumia hizi dawa, hakuna dawa ambayo utaitumia itakuwa maisha yako yote, kama mtindo wako wa maisha usipobadilisha. Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa na tatizo, kwanza jua chanzo chake ni nini. Swala la kusinzia mapema ni jambo la lazima kabisa. Lakini hapo daktari, kwenye usingizi changamoto inakuja, inategemea na majukumu gani umepangiwa unafanya na huo muda wa kulala. Sijui hapa tuna nini, inawezekana usiku ndio muda muhimu wa wewe kupata usingizi, lakini kutokana na majukumu yako ndio muda ambao unakutaka uwe katika majukumu. Katika kazi. Hapa hii tunaiwekaje? Uzuri katika swali lako hilo, mimi na ushuhuda. Mimi nilipataga kazi miaka kama 5 iliyopita hivi. Ikawa nalipwa hela nzuri sana. Nadhani iko nalipwa sui kama milioni 3 hivi kwa wiki. Lakini hiyo kazi ni mchana hadi usiku. Yaani hakuna muda wa kupumzika. Ile fedha ambayo nililipwa, tatizo baada ya kufanya ile kazi kwa kama wiki 2 hivi. Tatizo ambalo nilipata, gharama ambayo nilitumia kutibu ile tatizo, ile iliisha, katumia matatu zaidi ya ile ambayo nilikuwa nalipwa. Kwa hiyo unajua wewe ufanye kazi zako hizo usiku maneno ukeshe, ulipe mshahara wako, afu mshahara ukaishie kujitibia hayo matatizo ambayo umezalisha. Kwa hiyo hapo unachagua mwenyewe. Sasa hapo itakuwa. Ndio maana unapochagua kazi, cha kwanza jali kuhusu afya yako. Usifanye kazi yoyote ambayo inatalisha afya yako. Hata kama wewe ni mwizi, unapoenda kuiba usiku utapata matatizo ya figo. Unatakiwa nawe ukalale. Hizo saa 8 si unaweza ukazipata mchana pia ukalala ikasaidia? Hapana kabisa. Unajua mwili kwenye mwili wa binadamu kuna homoni ambazo zinafanya kazi mchana na homoni ambazo zinafanya kazi usiku. Sasa homoni ambazo zinafanya kazi usiku haziwezi kufanya kazi mchana kwa sababu kwa sababu usiku ulikuwa busy. Yaani kwenye mwili wa binadamu alimtengeneza mwanadamu kuna vichocheo ambavyo vinafanya kazi mchana na vinafanya kazi usiku. Homoni zinazofanya kazi usiku ni homoni za marekebisho. Sawa? Sasa wewe usipolala mchana, usipolala usiku kwa kulala mchana, huwezi kubadilisha hizo homoni zile zisifanye kazi usiku zije kufanya kazi mchana kwa sababu umelala. Hapana. Lakini pia kikawaida ukilala mchana, ukilala usiku na unalala masaa 8 ni kawaida. Lakini kusema wewe ulale kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 8 mchana, huwezi. Kwa hiyo hata uwezi kulala ule muda. Lakini kinyume ya kanuni aliyokutengeneza. Unajua matatizo mengi sana ya watu yanasababishwa kwenda kinyume na kanuni aliyotengeneza. Wewe Mungu aliyekutengeneza kwa usiku na mchana alikuwa na maana yake. Usiishi kinyume na kanuni ya yule aliyekutengeneza wewe, kwa sababu wewe hujui kuliko yule aliyekutengeneza. Kakuwekea usiku upumzike, kakuwekea mchana ufanye kazi. Usibadilishe. Au usifanye kazi ambayo itasababisha hizo yote utakazozipata zishie tena kujitibia matatizo ambayo utayapata. Kwa sababu kulinda afya yako ni jambo la lazima na la muhimu sana. Sawa, Dr. Grayson, wakati tunampa nafasi pia msikilizaji atuweze kutupigia hapa na kututumia ujumbe wake kupitia 0738336925, lakini unaweza kutupigia hapa tuzungumze msikilizaji kupitia 0733805392 ama 0733805393 katika yale mambo matano ambayo Dr. Grayson ameyazungumza hapa. Umelidaka lipi na pengine una swali lolote, nakaribisha hapa. Kuna mtu yule ambaye hapati kabisa usingizi. Ikifika usiku atalala saa 2 na hafanyi kitu chochote, ana shida, yani kukosa usingizi ni tatizo lake. Huyu tunamsaidia vipi? Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu ambao wana changamoto kama hiyo ya kukosa usingizi au kutopata usingizi kabisa. Njia ambayo huaga inasaidia watu wengi sana kuondoa tatizo hilo la kukosa usingizi ambalo ni ugonjwa kama magonjwa mengine.
Jambo la kwanza, unapolala usiku sasa kwenye chumba chenye mwanga mkali. Sawa? Lakini epuka pia kunywa vinywaji kama kahawa, vitu vyenye kafeni usiku. Lakini sasa ni vyema zaidi kama wewe unashinda kupata usingizi, ule muda mfupi kabla kulala, hebu jitahidi uoge maji ya moto. Yaani kwa mfano ukishamaliza shughuli zako, afu unataka kuingia kitandani, oga maji ya moto. Huwa inasaidia kwa mtu ambaye ana shida kupata usingizi. Yaani ukishamaliza shughuli zako zote, umetandika kitanda chako, unataka kulala, oga maji ya moto, lakini ambayo hayakuunguzi. Lakini hayo ya moto sana, lakini ambayo hayakuunguzi. Ukimaliza kuoga hayo maji, pana kitandani. Baada ya dakika 5-10 utaona umepata usingizi vizuri kabisa. Na huo ugonjwa unasababishwa na nini? Unajua kwa mfano kwa baadhi ya watu labda hajalala muda mrefu. Kwa sababu unajua mwili wako una tabia kuzoea. Kwa hiyo kama wewe labda kwa sababu ya kazi zako au ndo wale wanaoshinda mtandaoni usiku, haulali vizuri muda wa kutosha usiku. Ukifanya hivyo mara nyingi sana mwili wako unazoea. Kiasi kwamba hadi uje ubadilike, uanze kulala mapema inaweza kukusumbua. Kwa hiyo sasa kulala mapema jambo la lazima. Endapo unapata hiyo shida, basi oga maji ya moto muda mfupi kabla kulala, itakusaidia uweze kupata usingizi mzuri na wenye matumaini. 0738336925 ni namba yetu ya kutumia ujumbe mfupi hapa msikilizaji. Tutakuja kutazama kile ambacho utakuwa umekituma, lakini 0733805392 ama 0733805393 unaweza kutupigia simu hapa msikilizaji, tuzungumze. Kuna mtu ukimwambia oge maji ya moto anaenda kutafuta kama kunyonyolea kuku yale. Adhabu tena hiyo. Bela ida simu, hello. Mbona sikia kwa mbali sana? Sauti kama umekata tamaa, ongeza kidogo sauti usikike. Sauti hapa imefika mwisho. Karibu hapo unasikika sasa. Asante. Mimi swali langu kwa daktari, kwa jina naitwa Kusakasia, niko huko Morogoro. Karibu. Swali langu kwa daktari. Yaani na changamoto moja, nazi. Yaani kwa mfano nikila mboga iliyoungwa na nazi mchana hainisumbui, nikishakula kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 usiku lazima nicheue. Hivi shida inakuwa ni nini? Na hapo swali la pili, ikishafikaga jioni kwa mfano natumia mboga zile za majani, yaani hata nile vipi, yaani wakati nakula najisikia njaa, nikibadilisha tu tofauti mboga za majani, nikila mboga yoyote najisikia na shiba vizuri na wala sijisikii tena njaa. Shida ni nini? Sawa vizuri. Akila mboga za majani bila chakula au akila mboga za majani? Rudia tena swali lako kidogo. Kila mboga za majani unasikia njaa baada ya muda mfupi. Yaani kwa msimu wa joto huo. Kitumia mboga za majani nikila na chakula, yani hata nile vipi sishibi. Wakati nakula hapo najisikia tena na njaa inauma, wakati nakula na njaa inaniuma. Msimu wa joto. Mboga za majani, mboga yoyote ile na shiba, kwa mfano dagaa, nyama, samaki nini na shiba. Lakini kitumia tu mboga za majani njaa, wakati nakula na njaa inaniuma. Msimu wa joto akila mboga ya majani anakula huku njaa inaendelea kuuma. Hiyo kali. Lakini swali la kwanza sawa. Naweza kujibu? Karibu. Sawa. Ameuliza kama akila mboga za majani msimu wa joto. Nianze na swali la pili. Akila mboga za majani majira ya joto anasikia njaa sana. Sasa unajua mboga za majani huwa hazikai sana mwilini. Ndio maana watu wanataka kupunguza uzito huwa anaitumia sana njia hii ya kula mboga za majani ili waweze kupunguza uzito. Ni chakula ambacho hakikai sana ndani ya mwili, kina mmeng'enyo haraka. Kina ile sifa ambayo tulisema kwamba watu ambao wanataka kupunguza uzito, wale vyakula vya juu ya ardhi, watu ambao wanafanya kazi za kukaa. Kwa hiyo hata mchicha pia unaingia kwenye ile kundi la vyakula ambavyo viko juu ya ardhi. Ukila vyakula vyote ambavyo viko juu ya ardhi vyote hivi huwa havikai sana mwilini. Ndio maana vinashauri kwa watu ambao wanafanya kazi ambazo ni za kukaa sana au watu wanene, kwamba wale vyakula hivi kwa sababu vikai sana kwenye mwili, ukivira basi vinaisha, mwili unatumia haraka vinaisha, inakusaidia kupunguza uzito. Yes, kwa hiyo wala sio tatizo kula mboga za majani na kusikia njaa, kwa sababu mboga za majani ni vyakula ambavyo havikai sana mwilini. Mwili unatumia haraka vinaisha, ndio maana nasikia njaa. Kwa hiyo utakula mara kwa mara. Kwa hiyo unamshaurije sasa? Kwa hiyo yeye analiona kama ni tatizo, labda ale mboga za majani achanganye na mboga nyingine au sasa kama anakula hivi, nadhani mboga za hii tunasema hii ni mboga ya majani. Bila shaka inakuwa na chakula chake. Ingawa hajaeleza vizuri, lakini ni mboga ya majani, itakuwa ina chakula chake. Ina chakula Yes, nadhani kwenye vyakula sasa azingatie ale vyakula vya chini ya ardhi asubuhi na mchana, usiku ndio apunguze. Ale mboga ya majani. Yes. Unaweza kula mboga za majani usiku wala haina shida. Lakini pia endapo unajua endapo una shida kusikia njaa mara kwa mara, kuna baadhi ya watu anakuwa matatizo kwenye mfumo wa chakula.
Yaani uenda mtu anakula chakula vizuri kabisa, lakini sasa hashibi. Huyu pia anaweza kuwa na minyoo. Ingawa tuseme hivi atakiwa kama ni daktari, lakini mara nyingi sana pia inaweza kuwa sababu. Sawa, lakini pia huenda kila chakula mwili wake haukifyonzi vizuri kuingiza kwenye damu. Unajua kila chakula, kuna baadhi ya watu wanakuwa matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Kwamba kila chakula mwili unakuwa haukifyonzi vizuri kile chakula kuingiza kwenye damu ili kitumike kwenye mwili. Mwili unakuwa chakula halafu kinatoka hivyo bila kutumika. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye ana shida kama hii, pia wakati tunamshauri kwenye chakula chako ukiwa unapika, weka hata tangawizi kidogo. Huwa inasaidia kurekebisha mfumo wako wa chakula endapo hauko sawa. Kwa hiyo kama uwezi unaweza kaamka au kufanya hivi kila siku asubuhi, ukiamka asubuhi, chemsha, chukua tangawizi mbichi kabisa ile, isage kabisa na blender au vyovyote vile au itwange, weka kwenye maji, chemsha vizuri, ikishaiva, unaweza kuweka asali vijiko viwili au kanywa hivyo hivyo, kipimo kikombe cha chai. Hii huwa inasaidia kutibu matatizo ya mfumo wa chakula. Lakini pia hata kwa wanaume pia, kwa huyu pia ni mwanaume, hii pia huwa inasaidia kwa mambo ya changamoto ya uzazi. Tangawizi huwa ni njia moja bora zaidi. Lakini pia inasaidia kupunguza uzito. Ukaanza kunywa hii chai unakuwa unajisikia huna njaa. Huna njaa, unajisikia umeshiba lakini hujara. Kwa kama unajua kawaida ya mwili, unapokaa na njaa muda mrefu, kwa nini watu wanashauriwa wafunge? Unapofunga au maana kufunga ni nini? Mwili wako unapofunga na upunguzia kazi yako bila kumeng'enya chakula uweze kujitibia. Unajua kawaida Mungu alivyotengeneza huu mwili wako unajitibia wenyewe ugonjwa wote. Sasa mwili wako ili ujitibie vizuri, unatakiwa upunguzie kazi ya kumeng'enya chakula ili uweze kufanya shughuli nyingine ya kujitibia. Kwa hiyo endapo wewe hauli chakula, kwa mfano kuna tangawizi imekuondolea hamu ya kula, hujala chochote kile, itakusaidia pia kuponya magonjwa mbalimbali ya mwili wako. Mwili wako unajikagua, unajiponya. Kama ni mafuta yale ambayo hayahitajiki mwili unayatumia. Ndio maana watu wengine ambao wana uzito mkubwa huwa wanafunga kupunguza uzito. Sawa, ni njia moja wapo bora kabisa ambayo inaleta matokeo mazuri. Lakini pia kaeleza kila nazi, kwamba kila nazi pia inamletea changamoto, si ndio? Sasa kuna muda haimletei, kuna muda ndio anacheua sana, hasa usiku. Sawa. Tunarudi kwenye kanuni hii, usikilize mwili wako. Endapo mwili wako, unajua watu hatufanani. Kuna baadhi ya watu akiona tangazo la kuvuta sigara hatari kwa afya yako, anasema bwana mimi babu yangu kavuta sigara sasa hivi ana miaka 80 na haumwi. Hasa wewe usimwige babu yako. Watu mimi ninatofautiana. Sawa? Kwa hiyo endapo unatumia kitu chochote kile kinakudhuru, achana nacho. Yaani ni kanuni rahisi tu, usilazimishe. Yaani mwili pia huwa unakwambia hataki kitu fulani, nataka kitu fulani. Kwa hiyo usikilize mwili wako. Kuna magonjwa mengine hata hayahitaji hata gharama. Nikubadilisha tu mtindo wa maisha. Kwani ile kucheua sana ni changamoto daktari? Yes. Hii pia wenda anashiba sana. Kama mtu anashiba sana unaweza kupata hilo tatizo. Mtu ambaye anakula sana, kapata tatizo. Au unakula haraka au pia una shida ile ya mnyoo ambayo tumetoka kuizungumzia. Sawa? Kwa hiyo ukifanya hivi pia na yenyewe itakusaidia. Tukisalia hapo mara nyingi kama mtoto ni mdogo, baada ya kunyonya maziwa akicheua ndio inashauriwa ndio njia bora zaidi kuliko kutokucheua, labda kama ametoka kunyonya. Hasa kwa nini ije kuwa changamoto huku lakini huku kwa mtoto inashauriwa hivyo, au hapo ni kipi ni sahihi? Swali zuri sana. Ni kweli kabisa, watoto wengi huwa wanacheua. Ndio maana wakati tunashauri watoto chini ya miaka 2 wasitumie asali. Watoto wote. Kwa sababu asali huwa inazuia mtu kucheua. Yaani huwa inazuia kucheua. Ndio maana hata mnyama ukiwa unafuga mnyama yote hapo nyumbani ambaye anacheua, akila asali pia mnyama huyo anakufa. Yaani kama unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, akilamba asali yule mnyama wako anakufa. Kwa sababu hiyo kawaida mbuzi wale wao anakula chakula hapo baadaye anakirudia tena. Sasa endapo kila asali wewe mchakato wao unashindikana. Ndio maana hata kwa watoto. Sasa huyu ni mtoto mdogo, mwili wake unakuwa ndio unajifunza kuhimili vyakula. Ndio maana inatokea. Watu asemi ni tatizo. Lakini kwa kutokea kwa mtu mzima tunasema ni tatizo, kwa sababu mwili wako ushazoea kula chakula hicho. Tofauti na mtoto mdogo, kama mwili wake unakuwa haujazoea. Kwa hiyo kutokea kwa mtoto ni kawaida. Ndio maana kwa watoto wanasema watoto wasitumie asali. Mtoto chini ya miaka 2 usimpe asali au chochote kile ambacho kina asali, utamuua mtoto wako, kwa sababu asali itazuia asicheue, na asipocheua kitokea kitu kitataka kurudi, asali itazuia, utapata matatizo. Hata wanyama wako, watu ambao wanafuga, wakati tunashauri sana usimpe asali mnyama wako. Haya, amezungumza vizuri sana. Tunaendelea kupokea simu yako msikilizaji. Tusikie hapa. Hello. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, sauti ya rais wa KA Tanzania na duniani kwa ujumla, si mwingine ni bodyguard wa Yanga ndani ya Spiderman Kakalachui na Manga mpakani hapa. Jana pasi zilipigwa kafungwa, yani wala hatujakosea. Bwana, kwanza niwashukuru sana Mwendo, kwa sababu mwendo huo wa mtaa kwa mtaa umefika mtaani kwangu hapa na Manga boda, upande kabisa wa mpakani hapa. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwanza nimpongeze mtaalamu na pia mgotee sana, mwambie Yanga ni nzuri sana, akija huko madini kama yote tuboreshe na afya sasa. Nimuulize na afya sasa Chakalachui ili tushangilie vizuri. Sasa mimi kwangu nimuulize swali, maana na mimi nina kama changamoto ya usingizi, lakini yani kwamba hata kama nilale saa 6 pindi ifikapo labda saa 10 ile nakuwa niko macho. Sasa tatizo nini? Na wakati mwingine nikinywa, kwa mfano hata kama nikinywa kahawa labda, au labda pengine nikanywa hivi vitu kama alivyosema vyenye kafeni, nasinzia tu kawaida, lakini katika wakati situmia hata hilo vitu, lakini usingizi pia unakata. Shida sasa hapo ni nini? Ni hivyo tu. Sawa, asante sana bwana bodyguard. Sawa, naweza kujibu? Karibu. Sawa. Anasema ana shida ya kupata usingizi. Huenda shida yake tatizo lake ishakuwa sugu. Kwa hiyo nitampa njia pia ambayo ni bora zaidi, ambayo inafanya kazi siku hiyo na dakika hiyo. Ukitumia hii njia unakaa vizuri kabisa. Huenda ni kweli kabisa kwa mtu ambaye unatumia kahawa, hata kama usipotumia hiyo siku, kwa kuwa mwili wako ushauzoesha kufanya hivyo, naweza kaendelea kuleta madhara vile vile. Yaani wewe kwa mfano labda umekunywa kahawa sana, unakunywa labda umekunywa jana, leo hujanywa, umekunywa leo jana. Kumbuka mwili wako una tabia kuzoea jambo. Kama ulikuwa unakunywa kikubwa tu, umekunywa, ushawahi kunywa, pia inaweza kaletea changamoto. Lakini pia unapotasiza unapolala kisha kuna mwanga hafifu. Watu msana wana feli hapa. Unapolala kisha kwenye sehemu na unalala kisha sio mwanga mkali, kuna mwanga hafifu. Sawa, lakini pia usinywe maji mengi sana usiku ili kuepusha ule sumbufu wa kuamka. Sasa kuna mwingine anafanya hayo yote lakini ana tatizo. Kuna ugonjwa wa insomnia ambao ni ugonjwa ambao mtu kosa usingizi. Ni ugonjwa kabisa. Sasa endapo shida yako imefikia huko, unaweza kaenda, ni njia ambayo haina madhara na nitakueleza uitumie kwa umakini wala itakusumbua. Unaweza kaenda duka la dawa, ukaulizia mafuta ya mnyonyo. Unauza na duka la dawa pharmacy. Ununua mafuta ya mnyonyo yale. Ukishanunua ile mafuta ya mnyonyo, nenda nyumbani. Wakati ule wa kulala kabisa, labda umeoga, umemaliza shughuli zako zote, unataka ulale. Oga yale maji ya moto tuliyosema, alafu chukua tone kidogo sana la mafuta mnyonyo, weka kwenye kope zako. Tone kidogo sana, weka kwenye kope. Alafu pana kitandani. Ndani ya dakika 5 hadi 10 utakuwa umesinzia kabisa. Na ukisinzia umesinzia. Utaamka saa 12 asubuhi. Haitakuwepo hiyo kushtuka au usingizi mangamgamu, hautakuwepo. Lakini daktari, hapo vipi kuhusu uhusiano wa umri na mtu kukosa usingizi? Ni kweli kabisa. Baadhi ya watu, kuna vitu vingi sana vinasababisha usingizi. Yaani viko vingi sana. Kwa mfano mtu mwingine ni stress. Kama una msongo wa mawazo, unawaza sana, pia anaweza kukosa usingizi. Sawa? Au kama unalala mchana, utakosa usingizi. Lakini pia umri. Unajua mwili wa mwanadamu kadri umri unapozidi kwenda, utendaji kazi wa viungo vyako vya mwili vyote wote ufanisi unapungua. Na wengine waga wanalala sana, wengine hawapati usingizi. Lakini hii njia ambayo nimesema hapa inafaa kwa mtu ambaye changamoto imesababisha tatizo lolote lile. Ukitumia hii njia utaona pata usingizi murua na bora kabisa. Mafuta mnyonyo. Yes. Sawa. Na mtu kuambiwa tia kidogo mwenzako. Sasa ingia kwenye macho. Ingia kwenye macho inaweza kukuwasha kidogo, lakini kwa hiyo tunasema kidogo sana. Tone kidogo tu kwenye kope basi. Sawa. Tuendelea kupokea simu yako hapa msikilizaji. Nia ni katika kufahamu na kuimarisha afya zetu. Kwa line ya simu. Hello. Hello, sasa hivi. Salama kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Mwajuma Salum, nipo Mkuranga. Kutoka Mkuranga. Karibu sana Mwajuma. Asante. Mimi shida yangu nilikuwa naulizia masuala ya kitambi. Maana mimi nina kitambi hata sijui sababu nini. Sawa, asante sana Mwajuma. Dawa yake. Asante. Na afadhali tumempata mwanamke, unapozungumzia mwanamke na kitambi. Maana ukizungumza kitambi kuna wakati vita kali. Sawa. Kwanza nieleze sababu inayosababisha kitambi, alafu njia rahisi ya kukiondoa hapo nyumbani. Sababu ya kwanza watu kupata kitambi ni kukosa vitamini D. Ambayo hii vitamini D huwa unaweza kuipata tu kwa kukaa kwenye jua.
Unajua wakati sababu watu wengi sana wananenepa kwa sababu wanakuwa hawapati vitamini D, ambayo vitamini D inaipata kwa kukaa kwenye jua. Unajua unapokaa kwenye jua. Jua la saa ngapi daktari? Sasa hapa jua tunasemaga ambalo sio kali asubuhi au jioni. Unapokaa kwenye jua, hii ndio njia nzuri ya kuzuia kitambi. Unapokaa kwenye jua, jua likigusa kwenye mionzi ya jua ikigusa kwenye ngozi yako, inabadilisha tunasema mafuta machafu au ile mbaya, na igeuza kwa vitamini D. Ambayo hii vitamini D inaenda kuboresha metaboliki yako ya mwili. Yaani ule utumaji wa chakula ndani ya mwili wako. Kila chakula mwili ukitumia haraka, ukitumia kwa wakati kiondoke. Sasa endapo upate vitamini D, itakupelekea upate shida ya uzito. Kwa sababu moja wapo ni kutokupata jua la kutosha. Tunashauri kaa kwenye jua angalau dakika 20 tu kila siku. La asubuhi au la jioni, kaa kwenye jua angalau dakika 20 tu kila siku. Jambo la kwanza. Jambo la pili linasababisha uzito mkubwa ni kula nafaka ambazo zimekobolewa. Kula ugali wa sembe. Vyakula vyote ambavyo vimekobolewa vinasababisha uzito mkubwa, kwa sababu unapokoboa nafaka ukaondoa ile sukari ngumu, ukaondoa ile nyuzi unakuwa unasababisha ile kupelekea kupata uzito, kwa sababu ile nyuzi wakati zinasababisha usiwe mzito, usipate uzito mkubwa. Kwa hiyo unapokoboa nafaka, ukala nafaka ambayo imekobolewa, lazima utapata shida ya uzito. Sababu ya tatu ya kupata shida ya uzito ni kula chakula usiku. Ndio maana kikanuni, ukitaka wewe upungue uzito na uzito wako usiku kanenepa tena kwa maisha yako yote, tumia tu kanuni hii. Huu ni mfungo, lakini ni mfungo rahisi. Kwa sababu mtu kimwambia funga, mtu mwingine ni mtihani. Lakini nitakupa namna rahisi ya kufunga hapo nyumbani ambayo ni nzuri kiafya na ni funga nzuri na ambayo inatibu magonjwa mengi sana, kupunguza uzito, ambayo haina shida. Chakula cha usiku labda kula saa 12 jioni. Alafu chai asubuhi kunywa saa 4. Hadi hapo umeshafunga karibia masaa 12. Chakula cha jioni umekula saa 12. Chai umekunywa saa 4 asubuhi. Hapo umeshafunga masaa 12. Ukiwa naishi hivi, huwezi kupata uzito wa ajabu. Na hata kama kama ni mnene, ukishapungua huwezi kunenepa tena. Kwa sababu kile chakula unachokula usiku, kama nilivyosema, kuna homoni ina kubwa mbili. Hizi homoni za usiku wazi kati chakula. Unapokula chakula usiku, zile homoni za usiku zinachukua ile chakula zinakihifadhi kwamba kitatumika asubuhi. Alafu asubuhi umeamka mapema saa 12 pia unakunywa chai. Mwili unaanza kutumia chai umekunywa asubuhi, kisha usiku inaendelea kubaki. Mchana pia unakuwa kimika cha mchana. Usiku pia tena usiku unaenda kula, usiku manani unakula unaenda kulala. Ile akiba ya usiku tena inakaa ndani ya mwili wako. Sasa inapobaki akiba ndio inapelekea upate uzito mkubwa sana. Lakini sababu nyingine inayosababisha mtu apate uzito mkubwa sana, matumizi kupita kiasi vitu vyenye sukari. Kwa sababu unapokula sukari, mwili wako baadaye sukari ikizidi, mwili wako unaichukua ile sukari ambayo imezidi na igeuza kuwa mafuta. Sawa? Kwa hiyo pia punguza vitu vyenye sukari, punguza soda, juisi, hii sukari yenyewe kwenye chai, tayari kupunguza kadri uwezavyo. Hii pia inasababisha uwe na kitambi au tumbo kubwa. Lakini pia sababu nyingine kama vile nilivyosema, labda unapoteza wa gesi, au hupati choo kwa wakati. Sawa? Au labda una minyoo. Pia hizi ni sababu za mtu kupata kitambi au uzito mkubwa sana. Sasa ndio mwingine labda mtu sababu za kurithi. Unaweza kurithi pia baadhi ya watu. Au kama ulali pia usiku pia atakusababisha hilo tatizo. Kama ulali ndio kutosha usiku. Lakini pia kama utafuta chakula vizuri utapata hili tatizo. Sasa njia bora, ziko njia nyingi sana za kuondoa kitambi. Nitakutajia kadhaa ambazo ukizitumia zina matokeo makubwa sana. Njia ya kwanza ambayo nimesema, kula chakula saa 12 jioni, chai saa 4, usiku mwisho saa 12. Yes. Njia ya pili, kutumia tangawizi. Nimesema tangawizi inaondoa hamu ya kula. Unakuwa unajisikia umeshiba alafu ujara. Yaani unakuwa unajisikia usikii njaa alafu umeshiba. Hii inaondoa uzito kwa namna kubwa sana, rahisi sana. Inakusaidia usisikie njaa, ujihisi umeshiba wakati ujara. Kwa hiyo unapunguza, unasaidia sasa. Kama endapo ujara mwili sasa unaanza kutumia ile mafuta sasa ambayo ndio kitambi hicho, utajikuta unapungua vizuri kabisa. Kitu cha pili cha kusaidia kupunguza uzito, kuna hii manjano wengi mnatumia naki mpaka usoni kuondoa matatizo ya chunusi. Ile pia inasaidia kupunguza uzito. Unaweza kuchukua ile manjano kijiko kimoja kidogo, kana kuweka kwenye maji ya moto asubuhi, mchana, jioni. Unaweka sasa, unachukua manjano kijiko kimoja kidogo, unaweka kwenye maji ya moto au maji ya vuguvugu, alafu unaweka asali kijiko kimoja, alafu unakoroga, unakunywa. Unafanya hivi asubuhi, mchana na jioni. Saidia, licha kama inasaidia kupunguza uzito, hii manjano ukitumia hivi pia inasaidia kutibu magonjwa mengi sana, kama vidonda vya tumbo. Lakini hii pia ni antibiotic ambayo inasaidia kukinga na kutibu magonjwa mengi sana ndani ya mwili wako, hii manjano. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kutumia kupunguza uzito, unaweza kutumia mdalasini na asali. Unachukua mdalasini kijiko kimoja kidogo kwenye maji ya kikombe cha chai, halafu unaweka asali vijiko viwili. Unakoroga, unakunywa zako asubuhi, mchana na jioni. Inasaidia kupunguza uzito vizuri kabisa bila shida yoyote. Njia nyingine unaweza kutumia kupunguza uzito, kama labda wewe ni mkulima au labda ukombea, maparachichi ni mengi sana. Unaweza kuchukua majani ya parachichi yale, ukatengeneza juisi yako, ukanywa. Inapunguza uzito vizuri kabisa.
Majani ya parachichi. Yes. Yale huwa yanaondoa hamu ya kula. Sasa ukitumia yale utakosa hamu ya kula na utapungua uzito bila wasiwasi wowote ule. Haya. Zawadi kutoka Mlimba, yeye anauliza swali lake kwamba haruhusiwi kulala mchana. Nadhani tu kumweka sawa pale ambapo tulizungumza kwamba pengine usingizi wa mchana unaweza ukawa mbadala wa usingizi wa usiku. Akaona labda pengine mchana haruhusiwi kulala kabisa. Haitakiwi kiafya, hautakiwi ulale. Unalala mchana kwa nini? Unaumwa. Kama unaumwa nenda hospitali. Kwa sababu mchana ndio muda wa kuzalisha. Mchana ndio muda wa kuzalisha. Sasa kama wewe muda wa kuzalisha unalala, kazalisha uzalishaji huo una manufaa na una athari nyingi. Kwa hiyo sio uzalishaji. Alafu usiende kinyume na kanuni. Kama unajua Mungu anasema hivi, ukinipenda mimi utashika amri zangu mimi. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, shika amri zake ambaye amekwambia ufanye kazi mchana wale usiku. Kama una shida kupata usingizi, tumia hii njia ambayo nimekuelekeza kwa kuondoa hiyo. Kwa kulala mchana marufuku. Haitakiwi kiafya. Salum Sokwe kutoka Mkuranga, namshukuru sana daktari kwa ufafanuzi mzuri. Anasema yeye ana changamoto kubwa katika maisha yake mpaka alale mchana japo kidogo. Je, nini tatizo? Daktari ameshajibu hapo. Haya, anakuambia nisome kama Samuel John kutoka Serengeti, na wapata vizuri hapo studio. Je, kuwahi kupata njaa usiku ni tatizo gani? Sawa. Yaani anapata njaa usiku. Sawa. Wenda anapata njaa usiku labda kwa sababu ndo anatumia ile kanuni ya kula mapema. Mtu mwingine kila mapema anaweza ikampelekea akahisi njaa usiku. Sasa wewe ambaye unahisi njaa usiku, unaweza kwa mwanzo wenda labda ndo anataka anabadilisha mtindo wa maisha. Unaweza kutumia vitu laini. Labda unakuwa na nasi kidogo, kipande kidogo unakula kidogo. Labda unatunda lolote hapo. Matunda ambayo yana maji mengi, tumia yale zaidi. Ili kuweza kupunguza ile njaa. Lakini pia kama wewe hautumii hii njia ya kama labda unakula chakula jioni saa 12 mwisho ili upunguze uzito au kwa sababu nyingine yoyote ile, haufanyi hivyo, labda unakula saa 3 usiku alafu unasikia njaa usiku, wenda pia naona unachelewa kulala. Endapo wewe ulali mapema, kuhisi njaa hiyo ni kawaida. Sawa? Endapo unachelewa kulala, wewe kuhisi njaa usiku ni kawaida. Kwa hiyo kama ulali usiku muda mzuri, basi anza kulala mapema. Kiafya muda mzuri wa kulala ni saa 3 au saa 4. Muda mzuri wa kuingia kitandani na kupumzika. Sawa? Endapo sasa wewe labda wiki karibuni umebadilisha mtindo wako wa kulala, labda siku hizi unalala unakula chakula mapema ili upate zile faida ambazo nimezisema. Na unahisi hiyo njaa, na unahisi njaa hivyo, ni kwa muda mfupi. Baada hapo mwili wako utazoea, utakuwa usikii njaa tena. Vumilia. Katika maisha, katika kutafuta tunatofautiana. Kuna huyu hapa anasema yeye ni waziri, yuko Tegeta, anasema kuna wale ambao unakuta siku inapita uelewi, unapiga dash, unakula mara moja tu kwa siku. Lakini unakunywa maji. Kuna madhara baadaye? Sawa. Swali zuri sana. Ni kweli kabisa, watu wanasema jana mwenyewe wanasema kupiga pasi ndefu. Sasa endapo unafanya hivi, kwanza kati ya asubuhi, mchana, jioni, muda gani ule? Basi kama unapata mlo mmoja, ule asubuhi, ule mchana, ule jioni. Jibu ni kwamba ule asubuhi. Lakini huo mlo wako wa asubuhi ni mlo gani? Usiende kununua mikate, kununua mandazi. No. Chukua vile vitu vya kwetu vya asili. Sawa? Unajua kwenye maisha ili una afya njema, kuna vyakula aina 3 ambavyo lazima uvitumie. Chakula aina ya kwanza, chakula ambacho kina uhai, chakula ambacho kinaishi. Tunasema chakula ambacho kinaishi, chakula ambacho ukikirudisha tena ardhini kikaota kikatoa kitu kingine. Kwa mfano viazi. Viazi vile vya chips, vile viazi vingine vile, ukivirudisha ardhini vinaota, vinatoa viazi vingine. Hivi vina uhai ndani yake, vinaweza kuzalisha kitu kingine. Lakini pia vyakula aina ya pili ambavyo unatakiwa uvipate, ambavyo vina maji mengi. Hivi ni muhimu sana. Maji ambavyo vina maji kwa asili. Sawa, ni muhimu sana. Chakula aina ya 3 unatakiwa ule vyakula ambavyo vinatokana na mimea. Kwa hiyo hivi mikate, mandazi, vyakula ambavyo vina afya hivi, achana navyo. Chapati, achana navyo. Sawa. Kwa hiyo kula mlo mmoja, endapo unakula mlo sahihi na unakunywa maji vizuri kabisa, inaweza kukusaidia kujenga afya yako. Ingawa sasa ukifanya hivi muda mrefu zaidi na wewe sio mnene, inaweza kusababisha kupungua uzito sana. Sasa ukipungua uzito sana pia, kiafya pia sio nzuri sana. Unatakiwa mnene wala kuwa mwembamba sana. Kwa mfano kama ni mwanamke pia, ukiwa mwembamba sana inaweza kusababisha ukashindwa kupata ujauzito. Hao hata kama ni mwanaume. Kwa mfano mwanaume ambaye anakula mlo huu, hii ni nzuri kiafya. Lakini mwanaume ambaye anakula hivi, asilimia kubwa sana wengi unakuta anakula mlo mmoja, alafu ni wali kila siku. Anakula mmoja ni wali maharage wiki nzima. Sio nzuri sana kiafya. Kwanza nguvu za uzazi zitapungua. Afya yako kidogo itadhoofika.
Labda muda unatutupa mkono na maswali ni mengi kweli, na naamini daktari, mengine tunaweza tukayajibu tukayatumia hata katika vipindi vingine, ama tukipata tena wasaa mwingine tutaweza kwenda nayo, lakini twende na hili ili tupate uelewa wa pamoja, ili isije ikaleta sintofahamu kwa baadhi ya watu, hata wakati mwingine uhusiano ukatetereka. Nafikiri baada ya kuzungumza kuhusu kulala mchana, huyu kaja na hili. Hajasema ni nani, lakini je, wajawazito si wanalala muda wowote? Sawa. Sasa ile mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwa na mabadiliko ya homoni. Yale mabadiliko ya homoni yale huwa ndo wanapelekea wanaanza kuhisi usingizi kulala mchana. Yes. Kwa hiyo wale hawafanyi hivyo kwamba ni uzembe. Ni mabadiliko yale ya homoni ndio yanapelekea wafanye hivyo. Na hiyo sio mbaya. Na ikabidi nisome hii ili kuweka uelewa, tusije ikafika sehemu mtu anasema pale hakuna uvivu, kumbe yule yuko katika ulimwengu wake mwingine. Mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwa na mabadiliko mengi sana ya homoni ndio yanapelekea apate ICO usingizi. Kwa hiyo hata sio yeye. Kwa hiyo haina mbaya zaidi, kwa sababu hata baada ya kujifungua anarudi tu kwenye maisha yake ya kawaida. Wala hiyo sio tatizo. Sawa, tuko na Dr. Grayson. Unaweza kaingia pale YouTube sasa hivi, tuko mubashara msikilizaji. Unaweza kaandika pale Mwendo ukatutazama, lakini kama utakuwa na swali pia utachapisha na mimi nitakuja kupita nayo hapa kama alivyofanya. Anaitwa nani huyu hapa? Anaitwa Fikiri Wangoloko Shinyanga, anasema afya ndio kila kitu. Mengine Ngokolo Shinyanga. Lazima upajue. Anasema afya ni kila kitu, mengine yanafuata. Anasema tuko pamoja sana katika kipindi cha Mwendo. Mimi nataka tuzungumze kwa uchache sana daktari, kuhusiana na swala zima la upungufu na kuongezeka kwa damu. Kuna mtu mwingine amekuwa kila chakula vizuri, lakini damu yake imekuwa ikipungua. Lakini kuna mtu mwingine damu hii inakuwa inaongezeka, lakini hajui, nasikia maumivu hivi, ama nasikia hivi, nasikia nachoka, mwili unauma hivyo. Yani tatizo hili la damu kuwa nyingi limekuwa kama likisahaulika. Hii imekaaje na vipi tunaweza tukatoka hapa? Sawa. Naam, kabisa kama ulivyoanza hapo, kuna watu ambao wanapata pia shida ya kupungukiwa na damu. Kati ya sababu ambazo sababisha mtu anakuwa na upungufu wa damu ni minyoo pia. Endapo unapata shida ya upungufu wa damu pia, bima zaidi ukachunguze pia hilo jambo la minyoo, pia inaweza kusababisha hilo tatizo. Lakini pia kuna wale ambao kama nilivyosema wanakuwa na damu nyingi sana. Na hapa sasa ndio unakuja ule ugonjwa wa pressure. Unajua ugonjwa wa pressure utokea hivi, pale ambapo una damu nyingi halafu mishipa ya damu ni midogo, ndio shida huwa inatokea. Hapo ndio huwa inatokea shida ya pressure kupanda. Lakini endapo una damu kidogo, halafu mishipa ya damu ni mipana, hapo ndio huwa inatokea shida ya pressure ya kupanda. Yaani huwa tunaifananisha pressure na bomba la maji. Kama una tenki hapo nyumbani, tenki lina maji mengi sana, halafu mpira, kwa mfano wale ambao wanamwagilia wale, ikiwa tenki lina maji mengi sana, halafu kampia ni kembamba, maji yanatoka kwa speed kubwa sana. Hiyo ndio maana hiyo pressure, huo ndio mfano wa pressure ya kupanda. Lakini endapo mpira wako ni mpana, halafu una maji kidogo, maji yanatoka kidogo kidogo, hiyo ndio pressure ya kushuka. Sasa wingi wako kama una damu nyingi na mishipa yako ya damu ni mipana, inatosha, inaweza kusababisha tatizo kubwa sana. Tatizo linakuja unapokuwa mishipa yako ya damu ni midogo, labda kwa sababu imeziba, kwa sababu labda ya rehemu mbaya mwilini, hizo cholesterol, labda wewe haupati jua la kila siku. Unajua kuna ugonjwa unaitwa cholesterol, kuzidi kwa rehemu au mafuta machafu ndani ya mwili. Huu ugonjwa husababishwa na asilimia kubwa sana endapo wewe haupati jua la kutosha, kwa sababu jua huibadilisha ile cholesterol kuwa vitamini D. Asilimia kubwa ya watu ambao wana shida hii husababishwa na hilo tatizo. Jinsi gani ya kuweza kuondoka hapo? Jinsi ya kuondoka hapo ndio hisi. Tumia ile njia ambayo nilielekeza hapa, ya kula chakula cha mwisho. Hii kanuni inasaidia sana. Chakula cha jioni kula saa 12. Chai kunywa saa 4. Au kama wewe ni mgonjwa sana, chakula cha jioni kula saa 12. Chai kunywa saa 5 au saa 6. Basi shughuli imeisha. Utaona mambo yanakaa vizuri kabisa na Mungu wa mbinguni atakubariki. Sawa. Dr. Grayson bado tunaye hapa na kuzungumza naye, na amezungumza mengi sana. Sasa pengine utupe ushauri sasa daktari, 2026 hii kwa kumalizia, tuondokane na maradhi, magonjwa na nini. Kuna vijana ambao wana ndoto, lakini maradhi ndio hivyo tena. Ndoto zinakuwa zinazimika. Tufanyeje? Sawa.
Jambo la kwanza, zingatia utaratibu wa kula. Kula chakula sahihi kwa wakati sahihi. Vyakula ambavyo unatakiwa wewe uvile na kutajia sifa zake kwa ufupi, na nishazisema kasema ni vyakula ambavyo vina uhai. Vyakula ambavyo ukikirudisha ardhini kinaweza kachipua katoa kitu kingine, lakini chakula ambacho kina uhai ndani yake. Kwa hiyo kikina wewe pia kinakupa afya njema. Ndio maana hivi vyakula hata ukivipika ukiviweka muda mfupi vinaharibika. Kwa nini mikate huoga inaweza kukaa muda mrefu, mandazi bila kuharibika? Hata bakteria wenyewe hawapendi kusema jua virutubisho mle hamna. Ndio maana mbegu za GMO huwa tuzishauri watu kuzitumia, kwa sababu zile ukishaivuna uweze kuipanda tena ukavuna. Ndio tunashauri hii mbegu ya asili ambayo ukirudisha ardhini na kitu kingine, hii inakuwa na uhai ndani yake. Kwa hiyo hata chakula cha kwanza kisha unakuwa chakula ambacho kina uhai ndani yake, ambacho kikivuna ukirudisha tena ardhini inaweza kuchipua kitu kingine. Chakula aina pili ambacho kitumie zaidi ambavyo vina maji mengi kwa asili. Matunda aina yote ukitoa ndizi na baadhi ya matunda ndio ambayo yana maji mengi. Lakini matunda mengi asilimia kubwa yana maji mengi. Tumia hivyo vyakula itakusaidia sana. Lakini pia vyakula ambavyo inatokana na mimea ni bora zaidi, itakusaidia kuwa na afya njema. Dr. Grayson unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii? Kwenye mitandao ya kijamii ukiingia kwenye sasa Instagram ukiandika Dr. Grayson Babishomba, Dr. ile Dr. Dr. Grayson Babishomba utanipata vizuri kabisa, au ukiandika afya nyumbani _ pia utatupata. Dr. Grayson Babishomba au afya nyumbani _ utatupata bila shida yote. Hata kwenye Facebook ni hivyo Dr. Grayson Babishomba. Sawa, sisi tunakushukuru sana Dr. Grayson Babishomba, na natumai tutapata wasaa wengine tunakokualika hapa kuzungumzia masuala zima ya afya na kuimarisha afya zetu. Sabina, najua utakuwa umetoka na kitu, maana sio kwa tabasamu hilo la upande na naamini sio peke yangu, wengi tumenufaika. Sawa, mimi naitwa Anwar Jamal. Instagram pamoja na Facebook utanipata hivyo, lakini pale TikTok Isa amenibadilisha jina, siku hizi naitwa Anuize. Hongera. Sawa bwana, mimi ni Sabina Mpelo, kesho nayo ni siku. Dr. Grayson Babishomba tulikuwa naye hapa, tumezungumza naye mengi kabisa. Uhondo unafuata, endelea kusikiliza TBC Taifa.